Hello, darling. Mpenzi, vipi, umeshalala? Ah, wapi? Yaani leo usingizi hauji kabisa. Kila wakati nachungulia mchuma wangu. Hata mimi nikaona nisingeweza kulala bila kusikia sauti yako sasa nikiwa kitandani. Asante sana honey. Ila ni bora hata mimi ningekubaliana na wewe kuwa pamoja usiku huu. Really? Hata mimi najisikia upweke sana mpenzi wangu. Vipi sasa? Naweza nikaja hapo tukao pamoja? Hapana Bosco, usiku umeshakuwa mkubwa. Na mimi nimeshawahi kuapa kuwa siwezi kumisbehave mbele ya mama. Nakuomba pumzika, tutaonana kesho. Lakini nakuomba kitu kimoja tu. Naomba uniokoe kwa kunipa maneno mazuri tena matamu yatakayonifanya nipate pumziko au tulizo usiku huu. Mimi sidhani kama nina maneno mengine mazuri ya mapenzi kwako. Zaidi ya kukumbushia jinsi uzuri wako ulivyo. Batuli, ni kuonapo uzuri wako ni sawa na mwezi mpevu wa siku ya 14 unavyoonekana katika umbo lake halisi lisilozikwa na mawingu. Wewe ni kila kitu ninachokihitaji katika dunia hii. Na kila siku zinaposonga mbele, naona muda wetu kuishi maisha ya furaha. Unakaribia na siku zake zinakuja zinajiongea mbele kwa kasi. Mapenzi yako kwangu ni sawa na chemchemi. Uliyeibuka ghafla jangwani mbele ya mtu aliyekaribia kufa kwa sababu ya kiu. Tabibu wa majeraha yaliyo ndani ya moyo wangu. Kwa leo nadhani kama usinisabiti yangu imefilisika. Usiku mwema Batuli, mwanamke wa ndoto zangu. Nashukuru sana darling. Lala salama na kupenda pia. Shaka kabisa katika swala hili kwa sababu nilishajitolea kwa kila kitu kuhusiana na maisha ya Batuli. Kwa hiyo nafikiri hapa cha msingi sisi tuwai airport. Sababu ndege inaondoka saa 12 jioni na sisi tunatakiwa tufike masaa mawili kabla. Nashukuru baba. Pamoja kwamba kuanza tuna ugumu, lakini mimi nitafuata kila kitu ulichonielekeza. Yeah. Kama nilivyowaambia, kila kitu nimeshakiandaa, nimekiweka vizuri. Nimeshaweka appointment ya daktari atakayemfanyia upasuaji, lakini vile vile hoteli nitakayofikia pale Cape Town, maandalizi yake yako tayari. Kocha msingi, nafikiri mimi niwaishe ni airport. Mungu akubariki sana baba yangu. Thank you.
kimya kwa muda kidogo. Hamna kitu. Haya basi uingie chuoni alafu. Mimi na wewe yatupasa wote kumshukuru Mungu kwa swala kama hili. Lakini sio wewe kila wakati unanishukuru Bosco, Bosco asante. Mimi sio Mungu, eh? Swala la wewe kwenda South Africa kwa ajili ya matibabu yako, malazi, pesa, vitu vya kawaida. Kwa mimi na wewe wote tunapasa fine. Tumshukuru Mungu sababu maumivu yako ni maumivu yako. Ugonjwa wako ni ugonjwa wako, sawa? Ni kweli Bosco hujakosea. Hata mimi namshukuru Mungu. Ila napaswa kukushukuru wewe kwa kuwa wewe ndio ulionyesha muhimu kwangu. Uliyejali afya yangu. Naweza nikasema kwamba wewe ndio mwokozi wa maisha yangu. Unajua nilikuwa nimeshakata tamaa. Ukweli ni kwamba nilikuwa nasubiri kufa tu. Sio mimi tu. Mungu ndio katenda, ndio maana ndugu wote tunabidi tumshukuru Mungu. Kama nilivyokuahidi, nitakupa maisha mazuri. Kila utakapokuwa unapita kule utakuwa unasema Batuli Bosco, Batuli Bosco, Batuli Bosco. Unang'aa na waka. Mtu akiangalia jua huyu Batuli. Ba Bosco. Bosco. Now I believe that I am a perfect woman. Not only that, but I am a perfect woman for you. Thank you.
tayari nishafanikiwa. Asante. Unajua tena una wanafunzi. Benjamin. Mrembo. Jinangu mlijuaje wewe? Vitabu vyako vilichanganyika na vya kwangu. Vitabu? Ah! Mbona sikuelewi? Unasema kosi moja au vipi? Ulinigonga na baisikeli pale chuoni. Ah, oh, nakumbuka. Una maumivu yote? Kwa kifupi sikuumia zaidi ya kudondosha tu vitabu vyangu chini. Nashukuru Mungu, mimi zana unataka kunipa kesi sasa hivi. Unajua tena. Hebu naomba nifunge kwa vitabu. Ndiko ni kulisoma jina lako. Hivi kweli vitabu vyangu hivi. Da, makijenzeni, unyenzeni na. Umisomisha kwamba nina kesi ya kujibu. Na hicho na picha yangu. Zinga na hensem. Yeah. Nasema nimevutiwa na picha yangu. Ha? Alafu sawa, nashukuru sana. Ulikuwa unasubiria hapo hivyo vitabu vipi? Hapana, nilikuwa na tatizo kidogo kwenye gari langu lakini nashukuru nimefanikiwa. Nimefanikiwa. Asante sana kwa msaada wako. Nashukuru sana lakini mida iwe na chuo. Unaonaje tukiongozana pamoja? Sawa, nitatangulia wewe fanya nini? Hapana. Kivipi? Twende gari moja mimi na wewe. Ah, wewe hiyo ifiki ibenzi wewe. Asante. Ah. Benjamin, muda umekwenda na pia tumechelewa sana chuo. Naomba tuongozane. Sasa tuweka hapi juu au vipi? Juma. Ila siku nyingine usubiri mpaka upate matatizo ndio tu lift. Sawa. Sio na shaka benja. Ah, alafu pia. Utakwazima kibenzi changu hicho. Unakiona hicho? Eh? Ukiona hii simu choka kiyozi ndani unataka utajua uniambie. Mimi ndo kwazima. Kweli. Ah, Benjamin. Sawa. Namba yako. Ah. Mwazangu yote kwa darasani. Ah, napenda kwa yote. Thank you.
subiri mpaka upate matatizo ndio tuwe lift. Sawa. Usiye na shaka Benja. Ah, alafu pia nitakwazima kibenzi changu hicho. Unakiona hichi? Eh? Ukiona hisi umechoka kiozi ndani unataka utajua uniambie. Mimi nitakwazima. Kweli. Ah, Benjamin. Sawa. Namba yako. Ah. Halo, we nani? Mbona unapiga simu alafu ongee? Mimi Batuli. Batuli? Batuli yupi? Mrembo. Anapiga simu saa hizi. Mimi nafikiri unapiga kuniambia unataka kunitoa lunch kesho, au sio? Okay, sikia. Ukiwa tayari, wewe nipigie mimi simu. Siku mwema, pretty girl. Please try again later.
sana mrembo amefika kwangu. Ila nahisi kumomba baki ajapokuwa kwa muda mchache hivi atakataa. Hapana Benjamin. Sio kwamba nitakataa isipokuwa anachelewa nyumbani. Ataishi nyumba. Ingia tu japokuwa kidogo. Kidogo. Tia baraka zako. Acha baraka zako nyumbani kwangu. Okay, twende. Karibu. Niambie Batuli yuko wapi? Batuli hayupo. Hayupo? Amekwenda wapi? Sijui. Okay, karibu ndani. Mimi siingi ndani. Kwa nini? Amesema hayupo baba tu Batuli. Hayupo. Wewe unanicheka mimi?
Seva, mambo. Ametoka, si ndio? Ya, ametoka. Umesema wewe hayupo. Nasikia. Umesema hayupo. Basi utanisalimia mama. Haya. Bye. Haya. Oh, basi wewe tabia nzuri. Sijui wewe una tabia mbaya. Sijui. Jabali. Hello. Sema. Vipi, upo sawa? Poa poa, niko fresh mawe. Mbona unaonekana maeneo ya chuo leo? Kulikoni? Nimezuiliwa kuja. Nimezuiliwa kufika chuo? Na nani? Na kwa sababu zipi? Sijalipa ada. Kwa hiyo sasa una mpango gani? Sina mpango wote. Unajua bibi yangu yule ambaye anasaidia kulipa vya dada na hela vidogo dogo vya matumizi amesafiri na Mombo bila kuniambia. Kwa sasa mimi sina uhakika tarudi lini. Kwa hiyo nipo tu. Uko wapi kwa sasa? Nipo maskani kwa washikaji. Okay. Ngoja niangalie cha kufanya then
Nitakupigia baadaye. Unaongea nani? Na hapa ni maskani? Sikia, niko na wageni washikaji wangu. Nikamwambia niko nyumbani watakuja sasa hivi wataweza kupiga hodi. Kwa hiyo nakuuliza maswala yako ya shule. Si mshikaji wangu anajali. Tatizo liko wapi? Ndio akujali kihivyo. Wewe unataka nini? Unataka pesa? Ndio naendaje pesa. Na wewe pia unakuhitaji. Asturia mjini hapa. Alielewa na anakaa nini? Na usipofanikisha, wewe sema tu mjini. Wewe shehe kuangusha, hebu anaongea sana. Wewe ongea tu hivyo. Na kwanza nipe mara vidavi hapa. Hema vidavi bwana, utoe usikoronone hivyo unasema sema hivi mimi mwanaume naangaika natafuta pesa. Kama nini nataka mafuta kwenye gari yako. Thanks sweetie. You're welcome. Ngetia masomo na. Okay. Kazi njema. Please try again later.
naona hauko sawa. Batuli, utakwaje sawa mtu mwenye anakosa kosa masomo, maisha magumu sasa hivi na anategemea kutoka kwa elimu bwana. Lakini pia nakupigia simu sikupati. Kwa nini umezima simu? Ni maana umeme unakatika mara tunakaa umeme wa shilingi 1,000 au 2,000 tunagongea ama umeme safe mimi kasafiri nini. Kwa hiyo chaji ilikuwa imeisha katuwe. Somba kwa hiyo mimi nilipokupigia pale ndio ilikuwa nakata chaji kabisa. Sawa. Asiye. Nakuletea pesa kwa ajili ya school fees. Estaría sano. ¿Por qué día? Me da un loco. Tulikuwa tunaenda club ambapo tutarudi njiani. Batuli, nimeshoke. Naenda kwenu, naenda kwangu. Nimesema sisikii kwa tena safari, nitakuru nyumbani. Lakini sasa uniambie kwani kuna kitu gani kimetokea? Mbona sikuelewi? Sitaki kwa tena safari na ndio mwisho muongeza. Nishakuwa hayo. Tania, kwa nini unanifanya mambo yote haya? Hivi kweli unanipenda mimi? Ndio. Nakupenda. Na ndio maana niko hapa. Na sito kuwacha. Yani, baada kunifanya yote, unabampu wa kuwa ndani ya nyumba yangu na kuambia unanipenda mimi. Are you crazy? Are you out of your mind? Crazy? Yeah. Chizi kwa jile mapenzi yako. Sikia. Mimi ninasema vitu ya maana. Wewe unayo tani ambao, uta usio na maana, ata kidogo. You know what? Get out. Out. Sana sibu na mwili wangu, eh? Siku zote huwa nakuja hapa na kuondoka. Sawa, eh?
Naondoka. Lakini kama ukijua hapa ni kwangu na wewe ndio mpenzi wangu. Mchana mwema. Kiafta unaambia nitoke. Wewe haujanifumania, yule ni mpenzi wangu. Na tena tunagovi toka kawaida. Toka. Benjamin. Yaani mimi nakupa kile unachokihitaji. Alafu tena leo unakuwa na mwanamke mwingine. Wewe. Haujawahi hata siku moja kuniuliza kama mimi nina mpenzi au la. Na kama ungeniuliza ningekwambia na ndio yule ametoka nao. Also you. Fuata, toka. Benjamin. Nashukuru. Najua leo umeamua kunidhihirishia kuwa unihitaji. Nashukuru sana. Safari njema. Nahitaji kuongea na wewe. So baby. Benjamin, katika maisha haya binadamu wote huwa safi kabisa iwapo hawajakutana na binadamu wengine, lakini wanapokutana na binadamu wenzao hubadilika kadri siku zinavyozidi kusonga mbele. Wewe unadhani ni kwa nini? Sijui, ila kwa nini unasema hivyo? Binadamu ndio wafanya binadamu wenzao waonekane wabaya. Maana wanapowakosea binadamu wenzao huweka fikra za kuweza kulipiza kisasi kwa wale waliowakosea. Na hata pale wanapowakosa, basi mtu yote anayepita mbele yao huwa ni mkosaji kwao na hulipiza kisasi. Huo ndio mwanzo wa ubaya. Ila nafahamu. Ila kaka, mimi sikufahamu, ulitambulisha unaongea maneno, mna kwa sikuelewi hivi unaongea nini? Unasema nini kaka? Mimi siko hivyo. Siko hivyo kabisa. Benjamin. Mimi nimefanikiwa kumuona aliyenikosea. Lakini sitolipiza kisasi. Na hata kama nisingemuona, nisingewakosea wengine kwa sababu yake. Bado sasa nasema nini? Hebu naomba simu yako.
Good. Nadhani kwa sasa utakuwa unajua ni kitu gani ninachokizungumza. Benjamin, najua nini ninachokifanya. Na hata wewe unajua nini ulichokifanya. Na kwa sababu gani ulifanya hivyo? Mimi ni mtu wa hasira sana. Lakini sina visasi. Nataka nikwambie kwamba sitofanya baya lolote kwako. Ila kitu kimoja tunachokihitaji kutoka kwako. Achana na mchumba wangu kuanzia hivi leo. Naomba nisikilize. Sihitaji kusikia chochote kutoka kwako wewe. Unafikiri una nini cha kuniambia mimi? One thing I want from you, leave my girl alone. Na iwapo utasita katika hili, sitoona ajabu kuvunja ahadi yangu niliyokupa hapo mwanzo. Kia, na mimi naomba nisikize japo kwa dakika moja tu. Mara mwisho ulikuwa naye kimwilini nini? Hicho ndicho kifanya uniita? Hapana, lakini naomba nisikize sababu kitu nachoenda kukuambia ni muhimu kwako. Sikumbuki, kwani vipi? Na boss, stembe naye tena. Ha? Stembe naye tena. Hivi, wewe kijana una nabia, rudi huko. Rudi huko. Yani unichukulia mwanamke wangu alafu bado unipangie masharti ya kuweza kuishi naye. Unajua kama yule ni mchumba wangu nataka kufunga naye ndoa. Simaanishi hivyo. Kama ningejua yule ananiambia kabla, nisingefanya hicho kifanya. Ah, ndio uko na maana hiyo kwa sababu nyinyi vijana kama nyinyi akili zenu zinakuwa zipo ndani ya vichwa vyenu, vinakuwa katika hizi nywele mlizofuga mnazoita rasta. Najua una uchungu, nauona. Lakini nashinda kukuambia kina faida kwako wewe mwenyewe. Tafadhali nisikilize. Hebu niambie hicho unachotaka kuniambia. Kaka. Wala sina muda. Kwa hiyo tafadhali nenda chukua. Hivi Benjamin, mimi nimekukosea nini? Kwa nini unataka kuongea na mimi? Nishasema sitaki kuongea na wewe. Kiswahili kigumu kuelewa au nini? Unataka kuongea lugha gani? Sitaki kuongea na wewe, sina muda. Benjamin, mpenzi wangu. Naomba uniambie hapo nimekukosea. Kwani kukataa kuongea na mimi ni sasa na kunihukumu kifo? Kwa hiyo umewe kunipotezea muda. Benjamin, naomba unisikilize na pia unielewe. Katika maisha yangu sijawahi kumpenda mwanamume yoyote ambaye hajawahi kuonyesha umuhimu kwangu. Ila ndani ya moyo wangu nimekupenda wewe. Tena nimekupenda kwa dhati. Hivyo naweza nikakwambia kwamba siwezi kuishi bila wewe. Hilo ninalijua. Lakini Batuli, sikustahili wewe kwa sasa. Benjamin. Ah, shit.
sikia vizuri. Katika vitu vibaya hapa duniani, hakuna kitu kibaya kama mapenzi. Mapenzi ni sumu. Leo mimi nimerudi, nimemkuta mchumba wangu na mwanamume mwingine. Tena amenikana mbele za watu. Ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana sana sana, lakini kwa jinsi alivyonitenda sitasahau katika maisha yangu yote. Lakini umeona huyu magenisema hii itakosea. Huyu ndiye mwanamke wangu, mchumba wangu wa ukweli katika maisha yangu. Haya, kuanzia sasa siwezi tena kufikiria eti nina mwanamke katika maisha yangu. Mimi ndio mwanamke wa kwanza. Sikuwahi kupenda. Na anamuondoka na gari yake. So limeniuliza kwa ajili hiyo. Bosco, unakumbuka nilikwambia kwamba usihadaike na rangi ya chai? Utamu wa chai ni sukari na sio rangi. Unajua nilikuwa nikimaanisha nini? Nilikuwa nikimaanisha kuwa inatakiwa umhukumu mtu kutokana na sura yake halisi, na sio kile kinyago alichokivaa. Sio kila tabasamu ulionalo ni halisi, kuna matabasamu mengine ni ya bandia.
Pole Bosco. Mama neno, asante. Umesema ametoka eh? Hai. Sasa mtoka. Naenda kuzungumza ni mazito yanayotia uchungu sana. Ni kama mfiwa mithili ya yatima aliyenjia panda, kwa sababu yale yote yaliyotokea bado hata mimi siamini, naona kama ni ndoto ndefu ya usiku. Binti wachache sana hapa ambao wanaweza kuwa na moyo kama huu wa uaminifu na nidhamu kiasi hiki. Sijui naweza nikakuuliza maswali machache kama utojali. Unaitwa nani na unaishi wapi? Mimi naitwa Batuli. Naishi mtaa wa 3 kutoka hapa. Nakaa pamoja na mama yangu na mdogo wangu wa kike. Pia nafanya kazi makumbusho. Unafanya kazi? Kazi gani? Nafanya kazi za ndani. Unafurahia kazi yako? Sababu ndio inanifanya niishi. Vipi kuhusu kiwango chako cha elimu? Kikoje? Mimi sijasoma zaidi ya darasa la 7. Sasa vipi kama inatokea mtu anataka kujitolea kukusaidia kukuendeleza kielimu, vipi, utakuwa uko tayari? Kusema mimi napenda sana kusoma. Tangu kipindi hicho nilianza kumsaidia sana Batuli, na kadri siku zilivyokuwa zikienda tabia yake ilizidi kuniridhisha kiasi cha kukubaliana kwamba tuwe wachumba kwa miadi ya kuoana pindi amalizapo masomo, kwa sababu sikutaka kumvika jukumu la umama wakati bado ana hamu ya kusoma. Siku zote nilizidi kumpenda hasa kwa tabia yake ya upole. Nikajitolea kumhudumia kwa kila kitu nilichokiweza. Nilimuhamisha katika nyumba waliokuwa kiishi awali yeye na familia yake, kuja katika nyumba hii nzuri. Lakini pia alipofika level ya chuo nilimnunulia gari ya kutembelea. Huyu Batuli baadaye nilikuja kugundua kitu kibaya sana ambacho kilisababisha kutokuelewa baadhi ya mambo.
tena. Leo naendesha gari, sina kibaskeli, mtano hata nikoma huko. Okay. Hai, mimi naenda. Bye. Bye. Habari za jioni Batuli. Bosco, mbona saizi? Sometimes surprise ni kitu kizuri sana katika mapenzi. Manake, huongeza chachu ya penzi. Hulinogesha. Mbona gari lako linaondoka na ni nani yule? Yule ni rafiki yangu. I mean, nasoma naye. Na mbona anaondoka na gari? Garage. Anapeleka garage. Siku zote mimi huwa ndo napeleka gari garage. Mbona leo utaratibu umebadilika? Na je, muda kama huu, size, hiyo garage gani? Ni kweli dia, lakini yule kwao kuna maduka ya spare. Spare. Ninavyojua muda kama huu kuanzia saa 12 maduka yanakuwa yameshafungwa. Sasa ni yeye anaenda kutoa spare katika duka gani? Usiku mwema Batuli. Sababu nilimpenda sana, nikaamua kuvaa ujasiri wa kiume, nikamfuata yule kijana ili kusudi nimuone, nikamkanya. Lakini yale niliyoyakuta kule ndio haya ambayo leo yamenifanya niitishe kikao hiki. Nafikiri haitakuwa busara sana mimi kuendelea kuzungumza wakati zipo njia nyingi za kuweza kutoa ushuhuda huu. Na kati ya hizo njia nyingi, ipo njia moja ambayo ni nzuri na ni muhimu. Samahani.
kwa nini uko hapa? Bibi mimi niko kazini. Unafikiri mimi nilijua mimi kama wewe? Chukue mimi kaka. Hebu na wewe. Upitwi. Unajiuza. Huoni kama unataisha maisha yako? Unataka kuniua mimi? Nikuue. Nikuue mara ngapi? Kama ni ukimwi tayari unao na nakushauri kama huamini ukitoka hapa, nenda moja kwa moja ukacheki afya yako. Mimi mwenzio na tiketi ya kifo na nasikitika tu sina pesa. Ningekusaidia angalau ya sanda, eh? Benjamin baby. I love you. Nitakuja kesho baby. Nina mauzembe tu shoga yangu. Mtoto wa mama lile. Kama nilivyokushotambia. Kuathirika sio mwisho wa maisha. Na hupasi kuchanganyikiwa kiasi hicho. Dokta, tafadhali, nipe majibu yangu. Usimesema sasa nimeathirika. I knew it. Mimi nijue nimekuja hapa kutafuta uhakika tu. Just calm down. Majibu yangu bwana. Kwa hiyo hayo yote yalitokea kwa sababu nilikuwa sijui. Lakini baada ya Bosco kunifuata na kuniambia kwamba anahitaji kupaki na mchumba wake. Ndio na kwanza sikutenda wema kutembea na mchumba wa mtu. Pia sikuona sababu yote ya kumuumiza mtu ambaye hana hatia. Ndio maana nikamwambia kumwambia ukweli wote. Baada ya taarifa hizi sikuwa na wasiwasi kwa sababu sijawahi kukutana kimwili na Baturi. Sijawahi. Lakini nilimshawishi aende akapime. Na majibu yalionyesha kweli ameathirika. Kwa sasa sina jinsi zaidi ya kumtakia maisha mema na kila nilichompatia itakuwa ni zawadi katika maisha yake mapya anaenda kuanza. Asante. Mimi nasikitika sana kwa haya yote yalotokea. Kwa sababu sina jinsi ya kuegeuza. Na naomba kila niliyemkosea nisamehe. Kwa kuwa kila mtu anaweza kunifikiria wezavyo kwa haya nimeyafanya. Lakini ukweli ni kwamba haya yameshatokea na siwezi kuyafuta kama niliwakosea hao tulipa msamaha wao. Ila tangu nimezaliwa hajawahi kutokea mwanamume yote ambaye alionyesha umuhimu kwangu na nikampenda. Wakati natafuta kazi za ndani, yule mtu alikuwa akinitafutia. Aliomba kwanza afanye mapenzi na mimi ndipo alitafute kazi. Hata kule aliponipeleka, yule mama naye alikuwa akiniuza kwa wanaume mbalimbali. Hivyo basi, nilijenga akilini kuwa kila mwanamume alikuwa akinisaidia na kuonyesha umuhimu kwangu pindi atakapopenzi, basi hiyo ni haki yake. Isipokuwa kwa Bosco haikuwa hivyo. Ila katika maisha yangu mwanamume wa kwanza nilitokea kumpenda kwa dhati ni huyu Benjamin, na ambaye pekee haya yote yametokea. Mama, naomba unisamehe. Najua nimekutia aibu. Nimekudhalilisha na kukufedhesha. Sikustahili kufanya hayo mbele yako. Naomba msamaha wako. Bosco, nashukuru kwa kujaribu kunionyesha mwanga wa maisha. Lakini nilikuwa mjinga. Najua kuwa nimekuumiza.
nimekuvunjavunja moyo. Nafahamu kuwa ulinipenda sana, tena zaidi ya sana, lakini leo hii ndio nimekuwa mkosaji mbele yako. Naomba unisamehe. Na pia sikulaumu Benjamin kwa kunionyesha dunia ikoje. Betha mdogo wangu, naomba unisamehe. Na pia naomba na Mungu anisamehe. Nimeikubali hali hii na niko tayari naye. Mungu nisaidie. Kana wazi kuwa malezi aliyopata kwa baba yake yamekuwa chanzo cha kuharibikiwa kitabia. Lakini pia si tu kwamba amepoteza matumaini haya, bali kazidisha jeraha kubwa sana katika moyo wangu. Siku zote sikuwa najua kama anaishi na siri kubwa sana ambayo ndani yake kuna matatizo ambayo hata yeye yamemwondolea kabisa matumaini ya kuishi. Kwa kuwa mimi ni binadamu na nina imani kwa Mungu ambaye ndiye mwamuzi wa maisha yetu, ninamwachia kila kitu.